Safari imekuwa ndefu, imekuwa na hatua baada ya hatua. Unahitaji fedha, unahitaji ukakamavu. Na vile mnajua nakaa huku, akawa yuko mjini. Lakini nashukuru Mungu, maana mkono wa Bwana unanibeba. Unapoona nimefika katika mji wake, na kila sababu ya kuambia Mungu asante. Ninajua kuna ibada ya kesho inasalia mbele yetu. Naomba Bwana anitie nguvu. Mungu anitie nguvu. Amen. Mungu anitie nguvu. Amen. Kuna watoto, Mungu akawe mlezi. Sitaweza, sijui, lakini Mungu akiwa upande wangu, Mungu akifanyika kuwa mume wangu, nafanyike kuwa baba ya hao watoto, ina wingi wa imani. Kupitia kwa maombi yenu, mji wa Joram utasimama tena. Amen. Nashukuru sana. Mswahili akasema mtu ni watu. Inanifanyika kuonekana mtu kwa sababu ya nyinyi ambao mmefika. Nafurahi maana mmekuja kunifariji. Natumai mnalia pamoja na mimi. Natumai ninapojipanguza machozi na nyinyi pia mnapanguza. Hakika wa marafiki mmepoteza. Kanisa limepoteza. O mama mmepoteza. Na mwisho namaliza kwa kusema tuwe pole sote. Mfarijike nami nifarijike. Na Mungu akazidi kutupa nguvu. Amen. Jina lako barikiwe sote. Asante.